Hello lovies, karibuni sana. Jina langu ni Miss Masala na siku ya leo nitaonyesha jinsi ya kupika roast ya kuku ya vitunguu pamoja na limao. Hii roast ni tamu sana. Naomba uangalie mwanzo mpaka mwisho ili uweze kujifunza tips and tricks on how to make this sauce. Asanteni sana kama umeclick kwenye video hii, and let's get straight into the video. Cha kwanza kabisa utachukua sufuria yako, utaiwekea mafuta ya kutosha. Baada ya kuwekea mafuta utachukua vitunguu vya kutosha. Kama mlivyoona hapo mimi nimeweka vitunguu vitatu vikubwa. Ulivyokatakata vizuri kabisa, utavikoroga hapo katika mafuta yako mpaka pale vitakapoanza kunywea. Mind you, mahitaji yote nitaweka katika description box below. Naomba muangalie hapo chini ili uweze kujua unahitaji nini kabla ya kuanza kuandaa kuku wako. Vikishaanza kunywea kama hivi mnavyoona hapo, ndipo nitachukua sasa kuku wangu ambao nilikuwa nimeosha vizuri na nikawaweka pamoja na limao, nitawaweka humo. Nikishawaweka hapo sasa nitawaacha wenyewe kwanza waanze kutoa maji vizuri. Baada ya dakika kama 4-5 wanakuwa wameshatoa maji vya kutosha, na sasa mbakia tu mafuta kama mnavyoona hapo hivyo. Nitawakoroga vizuri kuku wangu kabisa. Then baada ya hapo sasa nitaanza kuweka viungo. Viungo nilivyotumia hapo ni garam masala, nimetumia beef masala, nimetumia Royco, nimetumia mixed herbs. Na kama nilivyosema mahitaji yote nitaweka katika description box below. Naomba muangalie ili uweze kujua unahitaji nini kabla ya kuanza kuandaa kuku wako. Pia nitaweka kitunguu saumu kijiko kimoja kidogo, alafu nitakoroga vizuri kabisa. Nitaanza kuwakoroga vizuri ili waanze kuchanganyika na hivi viungo. Moto wako hapa unatakiwa uwe medium, usiwe high wala usiwe low, uwe medium ili kuku wako waweze kuiva. Kwa baada ya kukoroga hivi nitaacha waendelee kukaangika na hivi viungo kwa muda wa dakika kama 5, then nitaendelea na step inayofuata. Baada ya hapo nitaweka maji ya kitunguu saumu. Hichi kitunguu saumu nilikisaga kwenye blender, kwa ile sauce ambayo ilikuwa imebakia nikaekea na maji kidogo alafu nikamiminia humo. Kama hauna hivyo unaweza kuchukua kitunguu saumu kakitwanga alafu kachanganya na maji kidogo ya uvuguvugu kisha ukaweka. Baada ya hapo sasa nitaacha yenyewe ianze kukorogeka na kuiva vizuri kwa muda kama dakika 5, then tutaanza kuweka sauces zetu. At this point unaweza ukaona tu hii mboga. Jamani, this mboga is just so good. Naomba mkatry hii recipe. It's so good and so simple to make. Baada ya hapo sasa tutaanza kuweka sauce zetu. Nimeweka soy sauce kijiko kimoja kikubwa na oyster sauce kijiko kimoja kikubwa. Hizi sauces zita enhance flavor ya chakula chetu. Then tutaweka chumvi yetu kijiko kimoja kidogo. Mind you, ni vizuri ukiweka chumvi mwishoni ukishaonja kila kitu, kwa sababu soy sauce, oyster sauce zote zinakuwa zina chumvi. Kwa hiyo ni vizuri ukaweka chumvi mwishoni kabisa. Baada ya hapo sasa tutawekea limao letu kipande kimoja. Mind you, niliwaambia mwanzoni kabisa kwamba hawa kuku wangu baada ya kuwakatakata na kuwaosha, nilivyomaliza kuwaosha niliwachukua nikakamulia limao, nikawaweka kwenye limao kwa muda wa nusu saa kabla ya kuanza kuwapika. Kwa hiyo tunaweka limao mwishoni, tuna enhance ile flavor ya limao tulioanzia mwanzoni kabisa. Hawa kuku ni watamu. Please naombeni mkatry hii recipe at home. Please try this recipe. Ni very simple ku create. Sisi tulikula hawa kuku wetu pamoja na chips. Unaweza ukalia na ugali, unaweza ukalia na wali, unaweza ukalia na bites kama chapati au mandazi. Jamani, it's just so delicious. Naombeni mkatry hii recipe, then msaniambia kwenye comment section below. Asanteni sana lovies kwa kuangalia video yangu. Msisahau ku-like, comment na kushare. Pia msisahau kusubscribe. Pia msisahau kunifollow Instagram, natumia the same name Miss Masala. Kule na post reels almost each and every day. See you next time lovies. Bye bye.